Haleluya, sifa zote basi zimrudie Bwana Yesu. Hapa ni top 10 na kikosi chake mzima. Nisema kwa kweli hakuna aliye kama Yesu, kwani alikuja na akatufia pale msalabani ili tuoshe dhambi zetu, na baada ya kufufuka kwa siku 40 akaonekana na wengi, huku akiwa amejaa utukufu na nguvu. Basi hata kwa wakati huu acha tumuimbie. Wazee 24, malaika na viumbe vingine binguni vinamtukuza, vikisema yu astahili sifa. Kazi watu wangu, unatenda yale unasema, watimiza yale Mizeze miuzi. Na pale Mathayo 6 kuanzia 25, Yesu mwenyewe unatuhimiza, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala mili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi galani, na Baba yetu wa binguni anawalisha na anawavisha. Na je, sisi watoto wake? Basi kama Mungu huwavisha pia majani ya kondeni, na je, sisi kama watoto wake Mungu? Ya kweli tusisumbuke, tutakula nini, tutakunywa nini? Maana hayo ni mambo ya mataifa, Mungu anayajua yote ambayo tunayahitaji. Hivyo basi kwanza tutafute ufalme na haki yake, na hayo mengine yote tutazidishiwa. Haleluya. Unatenda yale unasema, watimiza yale
haleluya na sifa zote basi zimrudie Bwana Yesu. Na wapendwa, wacha tukawe watu wa kushukuru kila mara, tukiwa tunapitia katika milima na hata katika mabonde. Tusije tukawa kama watu wa mataifa ambao kazi yao ni kulalamika na kumlaani Mungu, kwani yeye anatujua na ako na kusudi nzuri juu ya maisha yetu, na mahitaji yetu yote anayajua, na kwa wakati wake atakuja kututimizia. Na karibu hapa Mizizi, the home of love, na kote kote basi tueneze injili yake Bwana Yesu, yote kwa sifa na utukufu.